because that is what is discussed in everywhere else in this world. Your Excellency, we have good partnership as you directed us with this union. Whatever we do together. And he can testify, even when there was problem of diseases, hii imetusumbua sana, but now it is under control. We worked hand in hand with the CEO of this union, and we were able to control that menace. So I will not talk much, Your Excellency, because I know today is your day, but I want to assure the farmers who are here, kama vile tulikuwa tunaongea huko, saa hii ukiona mtu wa kilimo, extension officer, ama mtu ya kundunga ng'ombe sindano, ama wa kuweka mbegu, usiulize kama ametoka county ama ametoka kwa union, sababu sisi tunasavu ng'ombe za wakulima wetu tukiwa wote pamoja. Na hiyo ndio Excellency ametuambia. Kwa hivyo hata huyu akiniambia, akiniita, even without authority from His Excellency, I will already ask the Chief of Staff if there is anything we have, and I will learn here so that we can join hands with my brother and we take this daily initiative ahead. Thank you very much. May God bless you so much. Thank you Waziri na erongo gina ndio teatesha gaire. Asante sana. Kauro kianjara. Kauro becha ukianjara. Iboega. Ara programu kinyino temo menya ukethia nkorio u lakini andari ko gino zino nyona rethetie muno kauro becha u. No tumere ruhenjorie kaura. Asante sana. Sasa nikaribishe waziri wetu wa sheria na noe county secretary. Noe munene wa Litingoge ombeje kuwa jambo waziri Maranya. Nonto kuona acheke yo iko ali sheria. Sheria Mushumbura. Karibu waziri. Bwana Yesu asifiwe. Mugeni bwinde. Marito mbeta wakili Maranya na let me say I'm very happy to be here. And especially kwa address Aremi nontunya onde muremi lakini de muremi ng'ombe nge chita Rwanda na rechi yawa bia gwa kugero kukuyo na Rwanda ende chi yawa chi eto lakini nkondo change mind toiko ya echona mheshimiwa gavana tothirunka tona machine rabo na chiona ngwira bukurita Ameru Dairy. I understood why you are the leading in the country. I was told not in the country, in Africa, why you are leading in terms of milk production. Kwa hivyo mimi na wenzangu pia tunataka pia kufikiria hii maneno. Sababu mimi sikuwa najua maziwa. Nilikuwa nafikiri maziwa ni ya kukamua unapika chai, singejua ingekuwa maziwa pesa. Nilikuwa nafikiri nyama ndio pesa, lakini kumbe maziwa ndio pesa. Kwa hivyo I am soon one of your members. Nitakuja, nitaanza kulima, nitajifunza. I know niko na walimu wengi wale watanifunza kufanya hii dairy farming. Na tutakuwa pamoja kama serikali na umeona for the last few months umeona ile partnership tumekuwa nayo sisi serikali na nyinyi, and we shall promote you mpaka mfike mkue world champions kwa maneno ya maziwa. Kwa hivyo we ask for your support. Tunaomba support yenu wakulima. You support us so that we are able to support you, and by the time we are finishing our tenure of 10 years, maziwa itakuwa Meru Dairy naongoza world mzima. Asanteni sana. Sorry, na mweke vijana kwa hii kazi. Izikuwe ya ndio walete ile technology. Unajua sasa hii is all about technology. So mweke mpaka payments ikuwe si ile ya kwenda banki na tumwa na technology. AI ikuwe introduce kwa farming na maneno mingi. Introduce the young people in generation into this scenario. Ndio as we progress tusibaki nyuma technology wise. Asanteni sana. Thank you CS. Asante sana. Now I want to welcome the MD to make our remarks. Karibu MD. Thank you. Your Excellency Governor, Chairman of the Union, CEO, all the chairmen, government officials, wakulima, amjamboni. Bwana asifiwe. Maziwa, asante sana. Kwa jina ni Dr. Bernadette Misoy. Mimi ndio MD KAGRIC au kwa urefu tunasema Kenya Animal Genetic Resources Center.
tuko kule Kabete, lakini tuko pia na substations all over the country. Siku ya leo nimefurahi sana. I'm really honored and blessed to deliver a message that was promised by His Excellency the President when he was here last month during your yearly celebrations. And I've delivered. I'm sure the guest of honor will be able to receive. I want to tell you, Kagrik is domiciled in the Ministry of Agriculture and Livestock. Na leo nasimama kwa niaba ya waziri wetu Mutahi Kagwe, PS wetu Jonathan Mweke, na mwenye kunituma rais wetu. Nataka mupokee salamu kutoka Nairobi. Sijui kama mnapokea salamu zao. Pokeeni salamu. So I've come only for that one role. Lakini nataka niseme tuko na uhusiano na hii union ya Meru. Tumetembea pamoja kwa wakati mrefu sana. Meru Central Cooperative has been a partner to Kagrik na tunawapenda. You are the main customer in our books. Every year they buy over 30,000 doses of conventional semen. Kwa sababu Kagrik wanatoa conventional. Conventional semen ni ile ya kubahatisha. Na tunatoa pia sexed semen, ile imekuja leo. Leo tunaangazia maneno ya sexed semen. Na kama daktari nataka kuambia sexed semen ni ile mbegu ukipandisha ng'ombe leo, uko na hakika utapata female au heifer. Baada ya miaka 2 au mwaka 1.5 tutaweza kupandisha mbegu na tupate maziwa. Our target is to improve production and productivity in this country. For reason, food security, nutrition, to increase your incomes, pesa mfukoni kama wakulima. Na pia tuweze kuwa na pesa ya matumizi kama ya school fees na mahitaji yetu. So kama Kagrik mandate yetu ni kutoa mbegu safi, kueneza au kusambaza kwa wakulima na mafunzo. So I want to assure you that we have a rich technical team. We will work with the county government because they are the owners of the human resource in this part of the country. Governor, we will ensure that we pass the information. We come and talk to the farmers to ensure that the conception rates, sababu hatutaki tu kuweka, tunataka kuensure conception rates gets to 100%. Ili tuweze kupata maziwa haraka, tuweze kupata pesa na kujitajirisha. Livestock is a wealth distributor in this country. Everybody in this country is a farmer. Whether you are a teacher, you are a businessman, baadaye nyumbani ukirudi kuna kang'ombe, si ndio? So mimi ndio sasa maneno ya mbegu na wahakikishia, we are committed to giving this country the best. And after the president directed us to give sex semen at that price of 1,000, it is the opportunity for the Kenyan farmer to now increase production. I'm so happy that today we are launching the sex semen at 1,000 shillings from Kagrik here in Mount Kenya, Meru County. And it will be replicated across the 47 counties. So muko na bahati sana na hakukuja kulala. It was just less than 3 weeks ago and the directive is being implemented. Hiyo ni kusema na kutenda. Na hiyo ni furaha yetu na furaha ya wakulima, si ndio? So tunashukuru sana Bwana Rais kwa hiyo directive, na kama Kagrik tuta implement. And I thank the leadership of the ministry, our cabinet secretary, our peers. We will support the program. So kwa haya machache, leo nimekuja na mtungi iko na mbegu
Na nimeambiwa kuna ng'ombe yenye wako tayari kupewa mbegu. Ningeomba muite jina. Mtaita majina gani wale heifa zitazaliwa? Mnataka kuita jina langu? Ningependa muite hata Kagrik. You know, ikuwe ni mwanzo mpya. We are beginning a revolution. What we call white revolution. Something similar like Amul dairies in India. It is the only, agriculture is the only way to benefit even the common mwananchi. So sijui kama we will make a declaration, lakini niko tayari tuanzie revolution ya maziwa kutoka hapa Izambaye mpaka kule Nyanza, Coast region, all over the country. I'm happy you are the beginners and you have seen, we have seen your work. You are the role model of this country. Thank you for the leadership, Bwana Chair and the CEO. Thank you for the governance. We are learning from you. Other cooperatives are also learning from you. And for those few remarks and many remarks, Bwana Governor, thank you for your leadership. And thank you for the partnership. May God bless you. I'll be coming to ensure that this program is implemented. So kazi kwenu, I'm challenging you. My target is 100,000 sex semen every year in this country. So challenge me. Sindio, muni challenge. We need to get to the 10 billion point of liters in this country for us to be sufficient and for us to be safe. God bless you. Thank you. Thank you so much, MD. Nataka tu waziri wa trade, Okianjara waziri wa trade na cooperative na mandoenda tourism, Okaire. Na Irreverend Caro, Irreverend, mulingalingire ndoe. Yes, Irreverend, witite steps chionte, tathoma, philosophy, theology, aondendi, tweta kiathone, aondendi, tweta kiathone, aondendi, tweta kiathone, twashundia. Kwe unkuga? Aondendi tweta mbio. Ntikwenda kuendelea nkurukia. Na ndibere ya karibisha Deputy Governor nonturalio karibisha Deputy Governor no karibisha Governor batwe azmeru itwendete kuru betu achiari betu itwendete ari betu na ntwira mwari umwe wetwa Judy Judy kuja upiga wimbo hapa kidogo uchangamshi hapa oneketha kunoka aye wakalia kwe uomba kuina mono si yo akunenga agatumara ka box yo kiumia Judy. Yes, na ndeiba ange mubiri koti ne kujoli. Yes. Thank you so much. Bwana asifiwe. Tupigie huyu kiongozi makofi kwa sababu amefanya kazi mzuri na ni kiongozi tunapenda. Naitwa Jude Karambu, nimetoka pale Tigania East, Karama Ward, na mimi ni mwimbaji na ninashukuru Mungu kwa hii nafasi na kwa hii talent amenipea. Sichukui kiwa kama kawaida. Hapo nimefika ni neema ya Bwana. Bwana asifiwe. Nimeimba kibao ya Gavana. Nilishukuru Mungu wakati kiongozi alichukua uongozi, nilikuwa ninamuombea sana. Hakuwa ananijua na hata hakuna mtu hapa ananijua. Shikilia kidogo DJ. Poleni. Pole kwa nimeimba nyimbo zangu hata za gospel
na gavana ameniambia niimbe ya gospel, kwa hivyo Mungu apewe sifa. Ama ya masiwa, lakini sijarekodi ya masiwa. Labda niende nika compose na nitunge, niende studio ni record, radio ingine nikuje nayo. Si ndio? Sababu kwa neema. Wacha niimbe hiyo ya nitengenezee njia, na pale YouTube najiita Njude Karambu, utatafuta tu na utapata na utanipromote na kusubscribe. Si ndio? Kananda boretera manto yate ukari mubango ne wenu. Kambe ndelei ibo gavana umbira. DJ sauti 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 sauti. Nitengeneze njia mkombozi, nitengeneze njia Mungu wangu, nitengeneze njia Ebeneza, pasipo na njia niweze kupita. Mimi kwa nguvu zangu sitafika. Baba naomba unitangulie, nishike mkono nisiangamie, niweze kufika nikushukuru. Tengeneze njia mkombozi, nitengeneze njia Mungu wangu, nitengeneze njia Ebeneza, pasipo na njia niweze kupita. Kenese, piga makofi kidogo. Yesu anatengeneza njia mahali hakuna njia, na watu wake wanaweza kupita. Vile ulivyo watengenezea wana wa Israeli njia Baba, bahari ya Shamu ikawa nchi kavu. Wewe ni Mungu muweza yote. Twende! Nitengeneze njia Mungu wangu, nitengeneze njia Ebeneza, pasipo na njia niweze kupita. Nitengeneze njia. Makofi kwa Yesu. Makofi, makofi kidogo. Nitengeneze njia Ebeneza, makofi kidogo. Wakitazama mbele bahari ya Shamu, wakiangalia nyuma maadui. Asante sana. Thank you very much. Neunande. Thank you very much. Asante, tunaweza kuketi. Njoo, tika kwa makiaraka njoo. Muntu omba kuuria ne atia kuina naja na imenti. Ngavana ugere atiri. Muntu okaramake yakaina imenti. O imenti yakaumaka ine egembe. O egembe yakaina nkubu. Tio tujenge meru pamoja. Ngavana kwero kunderia. Na kwe powers MC sio kindogo kindogo. Nyunya ni eria nande. Asante, anjo kikanya kaka, nkalibise Your Excellency the Deputy Governor, ameki remarks chiawe kumawe kalibise governor ombe go to address. Excellency, iliyombugere we like our daughters, we like our wives, we like our mothers, we like our sisters. Uliona Meru ina Deputy Governor. Uliona ate ubabuye. CEO, ojo kamunenkera tani emwe area. Thank you, COS, Your Excellency, my Governor, Honorable Isaac Mutuma Ntoithingia, the CEO, then our MD, our CECs, and all invited guests. Naremi beto, Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani no mwega, amagita jonde. Thank you so much, Your Excellency, and Bwana CEO and Madam MD. This is indeed an auspicious occasion. As the county government of Meru, we are very happy that today we are getting something to better our product. We are getting a better product for our milk. More milk for our farmers, more pesa, as His Excellency says.
Tunashukuru sana the national government in collaboration with our CEO and of course with the leadership of His Excellency our Governor. As farmers, wacha tuseme tumeshukuru. Hivyo kuona mantu jaja thongi, jaga atutethia. Tukipata maziwa mingi, tutapata pesa mingi kwa mfuko wetu. So thank you so much. Allow me, Your Excellency, not to say much, but just inform our farmers that under the leadership of our governor, we are entering into great partnerships, even with the local universities, so that we can be able to get good deals for our farmers. His Excellency, our governor, the other day, he said that we are the biggest milk producers. Say, in Africa, Your Excellency? In Africa. So we are proud of our farmers. And the best this government can do for us, can do for the farmers, and can do for the Meru County, is to increase the production so that we can get more money in our pockets. So thank you, Your Excellency. Thank you, CEO. Thank you, MD. I can see our farmers are happy. And when farmers are happy, the Greater County is happy because this is the backbone of our economy. We appreciate you, farmers. In the near future, I know His Excellency ako na mipango ya kuleta maendeleo ndani ya industry ya maziwa. Bwana CEO, ningeomba more value addition we can get in partnerships. Kuna ile maziwa mzungu anaita kefir. Ningetaka nikienda supermarket, ninapata yogurt, ninapata kefir. Because now you'll have more milk. With this development, we are going to get more milk. So please also introduce, in addition to the products that we have, milk kefir, so that, you know, we have a small kitchen that we produce in small bits. But if I go to the supermarket and I get this milk kefir, it means more money to the farmer. And this also is going to, because kefir milk is also good for the stomach, as well as a probiotic. So let us also take that opportunity, Bwana CEO, and explore more ways of making money for our farmers. It's for our benefit. Thank you so much. Asanteni wakulima wetu wa maziwa na Murungu abotharime. Let me take this opportunity na mborie with a lot of humility torongame tuegeteo governor wetu tumukaribishe ikenda atwareria tumuringereni mpea wetu. Thank you so much, Your Excellency. Welcome and address your people. Thank you. Asante, tunaweza keti tafadhali. DG tukirudi nyuma ya tent tutanieleza kefir. Ni kefir ama ni nini? Kefir. Unajua sisi watu wa analog, hizi ni vitu mpya. Asante, the CEO and our MD, Dr. Benedict Jepto, mawaziri wangu wote, the officials from different organizations za maziwa hapa Meru, na Remibeto Babega. Bwana Yesu asifiwe. Ibo iretwe. Bwana Yesu asifiwe. Maziwa, pesa, maziwa, pesa. Are you sure? Are you sure that maziwa ni pesa? Maziwa? Pesa. Asante. Nashukuru. It's a great day that the Lord has made for the people of Meru kuwa hapa kupokea ahadi ya His Excellency the President on 21st of June. We are aware that tulikuwa na Dairy Farmers Field Day na rais wetu na wageni wengi wa kutoka national government graced the occasion. Tuliwaeleza shinda za wakulima wa maziwa, tuliwaeleza challenges ambazo tunapitia
hapa mashinani, especially the farmers in Meru County. Tuliwaeleza mambo matatu makubwa. Ya kwanza tukaambia His Excellency, shinda ya wakulima wa maziwa ni chakula ya ng'ombe. Ukweli ama uongo? Tulimwambia hivyo. Na His Excellency the President is supporting us to cure that problem by coming up with our own Fonda factory or industry ya kujitengenezea chakula ya mifugo sisi wenyewe. 2023 he gave us 100 million. That is confirmed by the management of our cooperative. And tulipomwambia on 21st again, nakumbuka nikimiza sana ya kwamba His Excellency, shinda ya wakulima hapa Meru, hata kama tunang'ang'ana kulisha ng'ombe, chakula nayo kwa manduka factories na wa suppliers wa chakula ya ng'ombe wanaendelea kupandisha bei. And I remember again, His Excellency promised 100 million for this year, Bwana Gitonga. Is that true? Tukamwambia shida ingine ya mifugo wetu ni vaccines ama magonjwa ambazo zinaharibu productivity ama they lower productivity of our animals. I think 2 weeks ago, Waziri Gatangoge akanipigia simu almost saa 7 ya usiku kuniambia, Governor, mifugo wetu ama ng'ombe wa maziwa wanaendelea kuumia kwa sababu ya magonjwa ya lumpy skin disease, mambo ya foot and mouth disease. Nikapigia PS Mweke wa Ministry of Livestock na akatuma timu yake, technical team on the ground, wakakutana na waziri wangu, and I think kuna vaccines ambazo zimefika, waziri. Yes, zimefika. Ngapi? We are targeting 50,000. Yes. Sasa hii tumepata like 15. Tumepata 15,000 doses za vaccines za different diseases ambazo zina affect mifugo wetu na zina lower production ya maziwa. And I think we've started the process, the exercise of vaccination ya mifugo. Tukaeleza His Excellency ya kwamba shinda ya tatu ni semen, ya kwamba tukitaka breed ya maziwa nyingi ambayo ni sexy semen, most of the time tukiweka mbegu ya kawaida tunapata potea, tunapata ndume most of the time. Akatuambia he is going to support us with 60 semen kama wakulima wa Meru, na this is the day that the Lord has made, promised made, promise kept. Si upige makofi. So wakulima wangu, kuna vitu ambazo kama county government tutajaribu kufanya. Kuna viwango ambavyo kama county government ya Meru na pia county zile zingine hawawezi kufika mpaka tuwe na utendakazi na ufanyakazi pamoja na national government. Kama si urafiki wa Meru, wakulima wa Meru na rais wetu na national government, jameni, leo hatungekuwa na sexy semen ya 1400, whereas kwa market pale nje tunalipa 7,000, 8,000. So wakulima, pamoja na siasa ile ambayo inapigwa kule nje, mimi nitawaomba, sisi tunajua ni nini tunataka. Hatuna haja na siasa. Mimi kama mkulima wa maziwa niko na haja na pesa.
ama namna gani? Wale ambao wanadhani kufanya kazi na serikali kuu ni kukosa maarifa, hapana. Sisi ndio tunajua ni nini tunataka kwa serikali. Kana ni hata kuona arimi, ni hata kuona kako ikure ikoringwa na aru akaenda toirwa 1 term 2 term thaini mbito kwenda te mbegu. Nande please, wakulima ningewaomba kwa unyenyekevu kabisa, sisi tunajua ni faida gani tunapata kwa serikali. Kura itapigwa 2027 mwezi wa 8 tarehe 9, Mungu akituweka hai. Leo hakuna kura inapigwa. Kiongozi wetu akitu haindi kitu kama vile alituahidi na anatimiza siku ya leo, sidhani kuna siasa hapo. This is development, nothing around politics. Sini ukweli? Kama ulikuwa uweke mbegu ya 7,000 8,000 leo kwa ng'ombe wako ambaye alikuwa ni wakubahatisha, leo unaenda kuweka mbegu, umeweka kwa mfuko 6,000, ukienda kuweka mbegu ambayo uko na uhakika ni kike, unaweka ng'ombe wako. Serikali yetu imekuongeza 6,000 kwa mfuko wako leo, wale ambao ng'ombe wao wako tayari kuwekwa mbegu. Kato kwenda rais yato kamata na ituro okenda tumenya na ko litangoi yako erere nyumba eku kana guthambirie yako erere ng'ombe eku na mutolo yogeta agire biogas. Si hizi ndio vitu tunataka kwa serikali. So na waimiza ndio tusikubali siasa. Njuzi tumetembea hapa, Sabasaba ilikuwa hapa. Wale watu ambao wanadhani kila kitu ni siasa walikuwa wametarget plant yetu ya maziwa. Sijui ni President Ruto ndiye anakamua maziwa analeta hapa kwa Meru Dairy. Sijui ni nani wa kuhusu national government analeta maziwa hapa. Sijui ni andui gani huyo mwenye tulikuwa tunataka kupunish by destroying our own economy. Tunataka kuharibu mitambo ambayo tumesweat, tumetoa njasho, umetoa njasho kukamua, umetoa njasho kutibu ng'ombe, umetoa njasho kuleta maziwa, alafu one day kwa sababu ya siasa tuharibu maisha yetu, tuharibu economy ya Meru, tuharibu our pride, tuharibu future ya Wameru na ya Wakenya kwa sababu ya siasa nduni. Hakuna maziwa president analeta hapa. So wale wanapigana na yeye wasituletee kwa maisha yetu hapa. Kana ni hata bokua. Kabo kwenda baraba korwa na president be yakorwira Noel yene ha. No kethera no kwenda yakorwa Noel yene yambira. Kethera ka kuimbecha president yaitete kenda torwa noe. Ende katuwe nyanwe wakite. Ka economy yetu ibatire kuthukua. Katuwe nyae na facility ya noteri in Meru. Kana wherever Washingishu kana nara kuonde agethre neo. Kabatire kuthukua. See, there's a better way of communicating our dissatisfaction if there is any. There is a better way of communicating what we want to tell His Excellency or the governance of the day. Si kuharibu. Kuharibu inatuingiza kwa mashinda zaidi. Wale vijana ambao tuliharibu supermarket hapa na vitu mingi zile ambazo tuliharibu, haikutengeneza nafasi za kazi, ilipoteza nafasi za kazi. Kwa hivyo tunaingia kwa shinda zaidi. Tunalia zaidi. Tunapolia tunalia zaidi. Jameni, si tutafute solution bandala ya kunjiingiza zaidi kwa mashinda. So sitaki kuongea mambo mengi. Nilitaka tu kusema hayo and then I'll give my official speech. Alafu tupokee mbegu, twende tukatafute pesa tuweke kwa mifuko. Kanani hata kuona. So barano ntuinkomea you are very serious people. Very serious farmers
kuwa hard working nibuo nontu inyandera my sister o kwenda kuina rwimbo rwa mutuma ndamwira tutigwite kuinira mutuma kaba tukainira ng'ombe nontu inkumea babwite antu barabaringa mpe nontu mwana siasa akwiya babu imbeca bukwenda ni ana tukwenda bathoma katukwenda kuchinjia uturo bwetu na yo business tu ni in Meru sini sawa sawa nani ntemu siasa ora winairo akaibwa nkanya ndirenda tuinire mavokando tukiora tukachinjia mavokando tuikire validation na makandamia na nteko challenge my dear sister kankwenda tu chinjia kinyamutazamo ya maisha as a community kenda tuona the evil of the nature that was there on the 7th month of this year tokaua no tokaua boune capital no the CEO Meru Dairy, the chairman Meru Dairy, members of the board, great farmers of Meru County, ladies and gentlemen, good afternoon. Habari zenu? Mugeni? Maziwa? Leo kandiete speech oreri so vokauria ni atengo chokera. Thank you. In Meru County, agriculture is the main economic activity, with livestock keeping being key. Livestock and livestock products have a value of above Kenya shillings 45 billion per annum. There are over 450,000 cattle, 220,000 beef, and 230,000 dairy, 270,000 goats, 140,000 sheep, and 15,000 or 150,000 chicken and 150,000 chicken. With those numbers, Meru County produces about 320 million liters of milk annually, valued at Kenya shillings 16 billion. Despite this rosy scenario in terms of numbers, animals are not yielding optimally. Dairy cows are giving an average of only 10 liters daily against a potential of 20 liters. An increase in the number of dairy cows in milk to 150,000 from the current 90,000 and raising per cow yield to 15 liters, the county annually yield could rise to 821,250 liters. That translates to Kenya shillings 41 billion in dairy industry only. That would be a big economic jump. This great vision cannot be realized without better genetics, quality feed, disease control, and supportive livestock extension service. Today, we are here to launch one of the ways to boost our milk yield through improved animal breed, meaning more money in our pockets. Leo kweli nimejua kwa nini mnasema maziwa ni pesa. That is the reason why today is a great day, not just for me, but for all dairy farmers in Meru County. It is with that vision to increase our milk production and put more money in our farmers' pockets that I join you during this momentous occasion, the official launch of the 60-semen program. Today, we are releasing 1,000 doses of 60-semen here. In our county stores, we have 2,600 doses of 60-semen, and Waziri, now that today we are launching 60-semen that will cost the farmer 1,400, yetu najua tunauza 3,000. Iteremuke ifike hii level ya 1,400. Bwana Gitonga, nasikia umependa hiyo story. Thank you.
This event is not just a milestone in livestock breeding. It is a firm step forward in our shared vision of making Meru the dairy powerhouse of Kenya. In fact, Meru Dairy is the farmer's pride, the pride of Meru County. Meru Dairy is the towering giant of our cooperative movement. Therefore, we must safeguard our pride and the beacon of hope for our people. Dear farmers and citizens of Meru, following are the reasons why agriculture is our pride as a county. First, allow me to pay tribute to the Meru Dairy Cooperative Union, a model of excellence in cooperative enterprise. This institution supports over 10,000 dairy farmers directly and provides livelihood to over 1,500 staff members. Really, this is not true. I'm aware that there are 4,000. There are how many? 1,200. And I want to appreciate Mr. Gitonga. Under your leadership, the staff of Meru Dairy protected our pride, protected our economy. They stood. They actually demonstrated what patriotism is. So wakulima, pesa yenu ilikuwa ibiwe tarehe 7. Ni wale wafanyikazi wetu hapa ndio walisimama wakasema hatutaharibu economy ya Wameru, hatutaharibu our sweat, hatutamwaga nguvu yetu. Tuwapigie makofi. Thank you. Yes, staff members and working tirelessly at the factory and more in the fields as drivers, riders, farm managers, suppliers, and many more. This confirms that dairy industry as an economic pillar, a source of dignity to thousands of households and key driver of rural development. As they say, numbers don't lie. If today dairy industry brings in Kenya shillings 16 billion into our economy annually, and through extra efforts, we can bring it to Kenya shillings 41 billion per year. How can that not be our pride and an economic pillar? As your governor, I'm aware that the county requires more milk coolers. I am happy to note that under the national government's livestock value chain support project, Meru County has already received over 20 milk coolers of varied capacities, and that by the end of next year, the number shall have risen to over 40 coolers. More coolers and other dairy support equipment shall be supplied under the ward-based projects. These are the good results of collaborative effort between the national and county government. Today's occasion is an important milestone in the right direction. The launch of the Sex Semen program at reduced costs marks a revolutionary shift in how we support dairy farming in Meru County. This technology allows farmers to increase the chances of getting female calves, the future milk producers. The program will have a great impact on milk production by having the right breed through promoting better genetics, improving the quality and quantity of dairy hands, meaning more cash for all of us, and improved livelihoods as we reduce hands wastage. This will go a long way in strengthening our competitiveness in the national and regional milk markets. My government is committed to protecting our livestock through disease control, majorly on vaccination and control of animal movement. Disease control through vaccination remains a key agenda of my government. Over the last 2 weeks, I've vaccinated over 10,000 animals. Going forward, expose all our highly valued livestock to dangerous
communicable diseases. My government has plans for controlled grazing to protect our livestock. My administration is working closely with the national government to ensure our beef cattle farmers and their livestock are secure. Last week, in collaboration with the national government, I availed 52 National Police Reserve NPR at Domoru Operational Center to beef up security. At Domoru Operational Center to beef up security in northern grazing area. I intend to add 20 more county in the near future. My government has plans to provide all the necessary support to ensure the beef industry becomes a vibrant and profitable. Mr. Gitonga, I hope you support this initiative, just like we are the best milk producers in Kenya and beyond. Help us also to get a number or get some position in beef production, because God has blessed us with a wonderful land, wonderful environment that support ecosystem that support also beef farming. Meru Dairy, you stand out as the hope of those who choose to work together. Yes, you do. Jipigieni makofi. We shall build Meru together as farmers' movement to increase revenue streams in the agricultural sector. My administration is also giving necessary support to the goat, sheep, poultry, beekeeping, fish and pig industry. In addition to supporting production in the crop subsector and working in collaboration with relevant stakeholders, we are rolling out value addition in macadamia, avocado, potato, miraa, and banana crops. As your governor, I fully support this program and commit my administration to ensuring that extension officers, veterinary support, and farmers' education are aligned with this new chapter in breeding technology. May I inform you, this financial year, my government will be employing agriculture officers and extension officers who will work with you in this success story. That will be of great help. That will be of great help in disease control and any other support that may be required. For the reasons I've listed, agriculture remains our pride and torch bearers. Therefore, Meru County government will continue to partner with you in this transformation. My government recognizes that farming is both livelihood and a business. With the Sex Semen program, we now raise the bar even higher. We are no longer just aiming to produce more milk. We are targeting better hands, more resilient breeds, and thriving cooperative ecosystem. To our dairy farmers, this program is for you. Embrace it, learn, participate, share, and protect the gains by keeping high standards in feeding animal health and record keeping. To our youth, agriculture is no longer manual drudgery. It is now smart, scientific, and profitable. I encourage more young people to explore dairy farming, as I look forward to training some of our youths as dairy farm managers. After training, Meru dairy farmers said this: the future is abundance. The journey is to a prosperous Meru begin. The journey to a prosperous Meru begins with programs like this. By investing in the right technology, empowering our farmers, and building strong institutions like Meru Dairy, we are securing a future of abundance, dignity, and sustainability. Let this be the beginning of a new era in dairy farming in Meru, one that is technologically driven, farmer-centered, and economically transformative. Long live Meru Dairy Cooperative Union, long live the Meru farmers, and may the Lord continue blessing our county and our nation. Maziwa kwa wakulima ni pesa. Asante, Mungu abariki sana.
Asante. Asante. Asante sana Your Excellency. Nataka kurudisha kwa CEO aweze kutumalizia hapo pengine. Mheshimiwa Gatango Geuko. Hiyo itawa executive order. Taka kwenda kuchoka kwalia ngabana kwalia. Itawa executive order. Au itawa Gatango Geuko ndo Tango Geriu. Ni kararete ite tukamana. Mr. CEO. Thank you, MC. Thank you very much, His Excellency. Boy, we are talking. Hey. No go bati ko laga nambe go yi. Eh? Tenga bana. Olingira ninga bana ruwe boy gani. Thank you very much, His Excellency. Onte ko me ambuga atia. Abo kujinyambe ko chaka ndike ya bwe. Itereja. Onimbeteketi yani Murungu akaraga kwa union. That's what me I believe. I believe God lives here. Kana wana udithagia jaja. Chama ni okadari wo mba utuchogeria nkatho yucho ntomba uchogia nkatho rimwa ampangalatana ndi kukarero. Ntomba uchogia nkatho rimwa ampangalatana ndi kukarero. And then tutigotwalia jangi. Ruto bolia ndero ate. Eh? Kedia, ngavana mbele. Team si neko na nechije na itomije na ntombo chokera joni. Ma chairman banderi chieto chonde. Ma secretaries janderi chieto chonde. Bobro no kaire kumara toma. Tutitwera mangavana. Tutitwera na bunza ba county government. Bro na kaire bobo. Katuge atiri. Burabo ne kanandene Meru today ntariki komine mwebo gatonya ndene history ya Meru Nderi na igatweka challenge nene mono kinyakire jajarwe ngaba naja jorwa de kurenda uchogothwa nonto te muntu kethira umete kuraja nkorokie ya ndamete Meru eja kwenda destroy wega bubu tunywa tutu tukeja kwaria boi muntu wothwanite bou atiraro na ndia kwenda kuga atiri ngavana wetu Murungu akutharime ugo ikijana bandu ugo ikijana na timu yetu itomenete kori anto baba bonde bakarete Meru yonze ogwengana na anto mweje karara ijewe yeji Murungu akutharime ngavana Gitonga na gwe kinya riu ukinyite bwena chairman na timu yeku ya directors. That is the step of leadership. Na God bless you. Na manto jaja muntu mwe arauga manto ame atethira nkanya. Manto jaja jakathira nkanya. Na Murungu abutharime. I keep on repeating na Murungu abutharime na Meru yetu itana mbere. So governor wana Gitonga ikinya riu gata that step. Nuko na manda mgojo reaja nto mweje geta ke president. Ukienda madam ambia president ile salamu alilete Meru siku ile tarehe 21
ilifika tarehe 11 after 10 days, na wakulima wakapokea. Hivyo ndio mmesema? Yeah, tuambie His Excellency the President, thank you very much. Sawa? So, wana MD, pereka shukurani zetu kwa mtukufu Rais Dr. William Samoei Ruto. Mwambie wakulima wa maziwa wa Meru na wa Kenya tumefurahi. Hii ni maajabu. Tumeumia miaka mingi, lakini kutoka leo mambo yetu inaendelea kukua mazuri. His Excellency the Governor, thank you very much. Governor Erwate. Governor abarikiwe. Hebu inua mikono tubariki Governor. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Nabokalia Governor. Neu? Bo make sure Governor nagwiritwe na isawa atwitire ngugi ya utwitira. Tugire Governor ejaja kenda atuthaganira mbegu na inya ntumwerenge kenda atugwatia kuthagana kana na atabwe. His Excellency, we are very grateful. Na sisi unajua sisi watu wa Kerere, lakini tunajua kazi yetu na tutachunga wewe na serikali yako na mambo itaenda vizuri. Otherwise, thank you very much. Ntekwenda kwaria nguruki yao ndi request mbondi yarungamia tunengerwe mbegu director apatiwe mbegu ape Governor tupatie mbegu tubonengera ng'ombe ikabandithwe kana nada. So mpange haraka haraka mlete mbegu. Nataka vijana washike hiyo kubwa, hiyo mbegu. Nataka vijana washike hiyo kubwa, hiyo ndio mbegu mzuri. Ndio we hand over na picha ichukuliwe. And hand over these tanks to the board here. So Mr. Gitonga, come. On behalf of Dairy Farmers of Meru. Asante. Asante. Tumepokea on your behalf na tumeshukuru sana kwa sababu ya wakulima wa maziwa wa Meru. Asante. Ng'ombe ciekirwa mbeu ikawata negeta guchenjeria kiuni ume kankake. Menya cio ciendeto no ichenjie. Toreromba ciekirwa ikauma ka ng'ombe keneria bonene tiu. Ireromba twarombera urimi bwetu bwa Meru in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Asante. Na imenti yonde gutitho kwe ng'ombe challenge you. Thank you, Daktari. Asante. And the additional doses. Yeah. Aliniambia wako na nini na kula ya ku store. You told me something that we have a storage place for the semen. Yes, we have a quality no time to hitaji mbegu kukosa hata